Amen. Amen. Nikikushika wewe. This is right. This. Jakababa. Jee, mungu nataka kunimia saa moja. Saa moja. Juma. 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 Juma, is that you? Juma, sasa kwa nini unataka kusurprise mimi na mimi? Juma, why are you stuttering a lot? Jakababa. Like a thief. Mama, unaingia kwenye mpaka wa mwizi. Sembuse, nitumie mguu wako mkono. Sembuse. Mguu wangu umeumiza mkono peke wake. Yani nishafura tayari. Kwani pani? Pani kuna nguvu namna gani jamani? Juma wapo yule mimi. Wewe kwa nini yule mimi leo? Ulikuwa unafanya nini hapa? Wewe umeingia hapa nani? Si kwani kwangu. Au ni wewe mimi nimeingia hapa jipu wangu na ni kwangu. Wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Na hapa si kwangu. What are you doing here? Last time usilifukuzwa hapa nani? Nini saa rudi. Ama you wanted to surprise me? Au kulipa rent sijaambiwa. Unataka kuni surprise? I have not been told. You told about what? That you want to surprise me. You have not paid the rent. Hey, Juma, you cannot surprise me by being like a thief, eh? When you surprise an African touching that door like that, you can suffer. Eh? Toka. Toka in the door. Toka kwa hiyo nyumba. Juma, I'm going inside. Juma, you know I've paid rent half. Unijaambia. Nitachukua kufuli pale na nitaloka. Wacha basi nichukue ngumbi. Amu nafikiri na uwepo kwa sababu ya mikono. Sasa hata mikono yako hata uwezi pigana. Mfano. Yoma. Sasa utafunga kumbuni ya liya tebuta kufunga. Ndiyo yisi fani. I can. I'm coming back. I can put salt. Yeah, Juma. Juma. Come back, bwana. Naeza kupeleka wewe nini hospitali. Sasa you want to surprise an African man. Unaeka mkono. You think it's funny? Nafikiri ni kitu imekufurahisha sana. Mpaka sasa hivi bado unacheka. Tuone kama utacheka. Ah, Juma, usikie. Tambeleje wengi wanasema. Mali hapo fahali huyu anaongea, hatuwezi kosana. Hiyo hata hiyo si medali hiyo. Bwana, hiyo labda ni. Naye atadanganya atakupeleka hospitali. No. Naye atakupeleka hospitali. Si najua njia ya kwenda hospitali. Mkono wangu utatembea kweli mpaka hospitali. Shika mkono wangu. Wacha basi nikufungie. No. Juma, wacha basi nichukue nguo 723. Juma, ni God. Juma. Ah, Juma, wewe pole basi. Samahani, kilicho waenda kusema tusameane jamani. Juma, you cannot score this goal with one hand. Juma. Juma, basi, nitakupatia nini? Nini? Amen. Taki mimi na zako. Juma, taki amen. Awanga mbele, awanga mafrai, sema. Lala. Juma, cheki basi. Samaki, sasa hii ni ofa ya mwisho na ukikataa sasa tunakosana. Samaki. Juma. Juma, nitakupeleka hospitali. Taki hospitali zako. Lala hii. Juma, hata ujafunga.